Giacomo. Nataka kidogo tuelewane kwamba hii bajeti iliyotoka leo imetuchelewesha, assembly yatuchelewesha watu. Sisi tunakuwa on time. Hii imegenerate from the executive side. Sisi tuko hapa tuchukue maoni na tuincorporate maoni yenu kwa hii budget. Kila kitu hiyo mmesema, imenotiwa down na clerk, tutaincorporate hapo. Secondly, ni kwamba you can do a memorandum between today and Friday, na ulete kwa clerk, bado tutaingiza hapo kwa budget. Vitu tatu nne zimesema. There is no need kukuja hapa kutetea vitu watu waone kwa ground. Tusidanganyane. Hii fund ya emergency, sisi tunatoa pesa yetu, tunasaidia vile tuna pesa, lakini we allocate too much money for emergency na mtu wa chini afeel. Kwa hivyo tusijaribu kupakana mafuta na sisi ndio tunajizama kwa mfuko. We want this emergency fund to be felt kwa ground. Sivyo? Ya hosi, mtu anasema akienda Mama Lucy anapata line na Nairobi Hospital hakuna line. Mmeona last week president alisign 5 bills za health, universal health coverage, sio? Hii hata sisi insurance tutatolewa, sote tutalipiwa, na itakuwa Nairobi Hospital ama Mama Lucy, kila mtu atatibiwa hapa. Bora kwa medical, kila mtu atatibiwa hosi yoyote Kenya. Kwa hivyo kuna vitu tu zinakuja na zinapita, na saa hii iko kwa county, bili shamalizwa kwa national assembly, saa hii iko kwetu, inapitishwa pitishwa tu. Kwa hivyo in the next 4-3 months everybody atakuwa hapo ndani. Umesema mambo ya health, itakuwa vibaya zaidi. Mimi natengeza hosi ya vitanda 20 pale majengo, alafu ikose dawa, na nimetengeza nyumba kubwa kama hii, ikose dawa. There is no need tutengeze shells na zina yoko dawa, itakuwa kazi ya bure. So ile kitu yote nimesema, mimi mwenyewe naijua, mimi sijatoka mbinguni, mimi ni wa hapa tu mtaani. Hizo vitu zote wamesema ziko incorporated, mostly mambo ya health na disaster. Health na disaster, hiyo hatuwezi cheza nayo, lazima zote ziko incorporated hapo. Mambo ya disaster, sababu hii moto, sisi hatuhitaji moto, sisi hatuhitaji floods. Kwa hivyo pesa yake lazima ikuwe, na hii mambo ya drugs ni safe. Ugonjwa, mtu ajitafutiaje ugonjwa? Kwa hivyo drugs lazima pia zikuwe. Coach Oranga zimesema mambo ya sewage na maji. Mimi nilipopewa tanki last assembly, the first beneficiaries walikuwa nini? Ukikuja hapa useme hakuna maji, hakuna nini, mimi nakushangaa. Mimi niliwapatia tanki, hiyo tanki iko na hewa. Tusikuje pia hapa tujaribu kuchochana, kufanyana. Sisi the same tu, sisi hatujatoka mbinguni. Whatever you are saying, lazima iangaliwe hapo kwa ground kama hiyo. Na hiyo ndio nasema mimi nimesalia na najua. Kwa hivyo tusimame nani, tusikuje hapa kufurahisha wengine tuliani. Mimi ni wa Digo, nimetoka Digo kwetu. Mimi niliwapatia tangi nikanyumana nani, nikipeana tangi maji ilikuwa tena, nikipeana tangi maji ilikuwa ilikuwa. So sisi tujiangalie na tuangalie ile maneno tunayo. Maji Digo imekuwa ola kwetu, niko kwenu, niko hizi vita zetu za watu wa korona na huku chini, tusilete kwa public participation. Tuko hapa kusaidia maoni yetu ikie wapi kwa budget. Sisi tuko hapa
sio tuko expanded. Kweli vile tulikuwa tukizaliwa, si vile tuko sahihi. Ndivyo watu ni wengi. Those are the issues we should be addressing today. Include hapo sio tuko expanded. Majengo mzima, si ndivyo tu. The whole of Kumwani and Kamkunji, the sewages last month were expanded. Kuna kitu meacha hii nje. Kuna ile meacha. Drainage zetu si mbaya. Drainage zetu ni uchafu. Ni chafu. Na hiyo tutaadresi kwa kwetu. Ile zitasafishwa. Any other issue? Unajua hii kitu kitatoa hapa ni final. Tukienda nao kwa assembly, tutaincorporate vile iko. Kwa hivyo mtu asiache kitu. Ile kitu tumeacha, usiache. Mambo ya family planning. Kwa nini hatutaki sisi sana? Kila yule anasimama hapa anasema family planning. Na hapa mimi nikiangalia kila mtu kila mtu ni kijana. Bora mnataka tupeke mafamilia.